sana. Thank you. Adwaka gare gozi ya nemuwa na hali ya tori. Kanatiguwa? Idhwe na ototumine message. Tuge idhwe tokonyi itanena na kirema. Na kirema ni kuga. Ligiji uleaga atoira. Idhwe haune hotororete. Idhwe wega. Thank you mono. Asante sana. Thank you mono. Senator Karungu wa Thangw'a, karibu sana. Thank you, thank you, thank you. Nigetha tutigate mahinda muno. Tuina heshimua ige muno. Na asidikon utuwehere todo idwetu ya kamero remwe. Neto dhia. Aroga to dhia na abere. Nie di kwari ya maigi. Nono wega agegwete. Deputy President. Lili ya msoada wakire buge wago kuigata. Kigumo. Gwe shiria tuwari na abaigire kuyuri ya formu. Na endo kire kinya haka agari. Gikorado haha.